Afrika Mashariki na ya Kati, karibu kuungana nasi katika matangazo yetu ya MTV tukiwa tarehe 20 Novemba. Mimi ni Nadeshka Indo kwa utangazaji wake, na kwanza ni muktasari. Bafie kama tunajimetre mukazi, tunalia na tunatumika zaidi, inaweza kusaidia hata kwa hii sekirite yetu yenye inatusumbua kwesti. Masaa 24 baada ya uzinduzi wa kampeni ya uchaguzi nchini DRC, mkutano wa dharura umeitishwa kwa kutia kwenye meza ya mazungumzo wagombea wa ubunge na mkuu kiongozi wa wilaya ya Beni mkoani Kivu Kaskazini. Rais Mustafa wa Kenya Uhuru Kenyatta ameikashifu serikali ya William Ruto kwa kumlaumu kila mara wanapokosa kutekeleza majukumu yao. Baadhi ya wakimbizi wilayani Nyiragongo wapitia hali ngumu ya maisha, hasa watoto na wanawake wajawazito. Haya na mengineyo mtaifuata katika udondozi wa habari hizi. Endelea kusikiliza MTV. Kama tuliatamka katika muktasari wa habari, masaa 24 baada ya uzinduzi wa kampeni ya uchaguzi nchini DRC, mkutano wa dharura umeitishwa kwa kutia kwenye meza ya mazungumzo wa wagombea wa ubunge na mkuu kiongozi wa wilaya ya Beni mkoani Kivu Kaskazini, ili muradi kampeni ya uchaguzi ifanyike katika mazingira ya utulivu, mbali na kauli za matusi au magombano kati ya wafuasi wagombea. Kanali Charles Euta Omeonga ni mkuu kiongozi wa wilaya ya Beni kipindi hiki cha muda wa dharura, na kuambia wale wa kandida mnafanya kampanye isikue ya matusi mbele makutaya majina ya batu en désordre. Ile njoo nalipenda niwaambie wapate kuheshimiana, wala kwa kuparti politique ya opposition comme ya majorité haiko wadui. Alors njoo nalipenda niwaambie batembee na hekima na washiongoze wa population kuerere sana. Kuitwa yao hapa ni ili tupate kutembea katika njia moya. Tafahamu kwamba kampeni ya uchaguzi ilizinduliwa jana Jumapili tarehe 19 na uchaguzi inasubiriwa Disemba tarehe 20. Kampeni ya uchaguzi ilianzishwa siku ya Mungu iliyopita. Jimboni Ituri hali ni kama kawaida. Wagombea wa vikundi vya kisiasa wanasema kungojea pesa ili waweze kuanza kampeni yao. Costa Sambagalwa kutoka Bunia anatuandalia ripoti ifuatayo. Bunia, mji mkuu wa Ituri, hali ya kampeni haianzishwi vizuri. Maisha ni kama kawaida. Kwenye ukuta mbalimbali na vibandiko kadhaa, picha za wagombea hazionekani kabisa. Mpaka hapa ni picha kuu ya mgombea wa Ituri kwa uraisi, bwana Tebabo Soborabu ndio imeonekana kwenye mafasi nyingi, ni kama pama kampanye. Wafanyasiasa ambao tulijia wasema hawajapata pesa ya kupiga kampeni. Wengi wasema wameisha pata pesa hata kama ni ndogo. Wafanyasiasa wamoja wasema ya kwamba wametayarisha mikutano kubwa kwa njia ya kampeni. Halafu wengine wafanya siasa ya kupita mlango kwa mlango kwa ajili ya kuweza kuita raia kuweza kuwachagua. Jueni ya kwamba juma hii wagombea wawili wa uraisi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamengojelewa wilayani Ituri kwa njia ya kampeni. Ni kama vile Daktari Denis Mukwege ambaye amengojelewa siku ya 5 ujao, na Felix Tshisekedi ambaye amengojewa siku ya 6 unaokaribia. Nikiripoti toka Bunia, mimi ni Constance Mbagalwa kwa niaba ya MTV. Baadhi ya wakimbizi wilayani Nyiragongo wapitia hali ngumu ya maisha, hasa watoto na wanawake wajawazito. Fata hapa ripoti ambayo tulikuandalia. Leo tunakwenda katika kambi za wakimbizi hasa Nyiragongo, ambako wakimbizi wapitia hali ngumu ya maisha, hasa watoto wanawake wajawazito. Hali hii imepelekea vijana wa mji wa Goma kujiunga na kujituma na kuandalia uji watoto kila wiki katika kambi mojawapo miongoni mwa nyingi zilizopo. Patrick Mundeke miongoni mwao. Meanza siku ya Mungu, na kila siku ya posho, kila siku ya Mungu nakuja asubuhi kwa kukuja kupiga bui na wenzetu. Sasa imeanguka leo siku ya Mungu, singeacha kukuja. Nimeanzia tu hapa kwa sababu ni tabia yangu tangu miaka 2 leo. Watu wanateseka, mnaangalia namna wanaishi hapa. Kondisho za maisha zao, wazazi wao hawana kitu, government haiwasaidie, watu wanakufa na njala, watu wameua usiku hapa. Watu wamepokea, wameua leo usiku jioni. Maiti ziko hapa juu. Wameua wakimbizi 10 ndani ya kambi. Government haiko. Hatukiachiria watu watakufa wote. Ndio maana tunashurutisha kukuja kuwasaidia. Watoto kila mmoja akiwa na kifaa chake, hapa twakutana naye Merit Kaindo akiwapa uji watoto. Najaribu kuwapatia bui, basi bui hizi bashibisha me au moins inatumawa sasa kidogo. Lakini kwa nini tu mmelenga kuja kusaidia wakimbizi?
kwa sababu tunaona hapa kama kuko kwenye uchina hakuna wenye wanakuja kuwasaidia watoto na sisi tunajaribu tu sisi kama sisi wanchene tunajikaza kuwaletea quelque chose bui tuje tunapataka na sisi ya kuwaletea bui na mkate. Munasaidia watoto ama na watu wote wa kawaida? Ni aina gani ya watu mnaosaidia? Kwa sababu hatuna uwezo sisi tunajibaze tu kwa watoto. Hatuwezi saidia watu wote wakubwa na papa na mama hapana. Lakini nimeona hata wanawake wajawazito pale. Wanawake ndio tunawasaidia kwa sababu kuna wazazi wenye wamezaa lakini hii uji na pia inawasaidia kidogo. Watu hao wakiwa wanajitolea kupigia watoto uji akisema Bienfe Katalanga. Hapa kambini utakuta kwamba watu wapitia hali ngumu na mbaya sana ya maisha wakati huu wa mvua kali wakihitaji msaada zaidi. Nadesh Kaindo, MTV. Tukibaki na habari zetu Kivu Kaskazini, wazazi waitwa kuwasapoti watoto wao tangu utoto hadi utu uzima ili wawe wa maana katika jamii. Moses Kasonya ana maelezo zaidi toka Goma. Na huko Tanzania Kigoma, baadhi ya wavuvi wanaofanya shughuli za uvuvi ndani ya ziwa Tanganyika mkoani Kigoma wanatarajia kujikwamua kiuchumi baada ya serikali kuwawezesha zana za kisiasa za uvuvi ikiwemo boti 9 na vifaa vyake vyenye thamani na zaidi ya shilingi milioni 5. Kutoka Kigoma, Tanzania, Trifon Odas anaripoti zaidi. Wakizungumza na MTV mara baada ya kupatiwa zana hizo, baadhi ya wavuvi hao wanaofanya shughuli katika ziwa Tanganyika wamesema kupata vifaa hivyo watafanya kazi yenye tija tofauti na zamani walipokuwa wakitumia zana zilizopitwa na wakati na kufanya kupata mazao madogo ya samaki. Mabote haya tumeyapokea kama vikundi ambapo tunaenda kuinua uchumi ili upande kwa sababu tulitumia uvuvi wa kizamani. Tukahitaji na sisi tupate uvuvi wa kisasa. Kwa sababu uvuvi wa kisasa unatakiwa mnaenda kuvua sehemu ambapo dagaa mnaiona, ambapo ni kutumia kama zile GPS. Kipindi kirefu sana tumekuwa tukiomba serikali iweze kutukopesha mikopo. Lakini kwa sasa imetukumbuka wizara. Awali akikabidhi zana hizo, naibu waziri wa mifugo na uvuvi Alexander Mnyeti amesema serikali imejipanga kuwawezesha wananchi katika makundi tofauti, huku akitoa wito kwa maafisa uvuvi kuacha tabia ya kuwachonganisha wananchi na serikali, bali wajikite katika kutoa elimu kuhusu uvuvi haramu. Kwa hiyo kutoa bondi hizi, lengo kubwa ni kufanya mazao ya samaki yanapatikana kwa urahisi na yanatumika katika ujenzi wa taifa letu. Tunapogawa bondi hizi tunategemea kwamba wavuvi wetu sasa wanakwenda kuvua kisasa. Hatutegemei kusikia kuna uvuvi haramu unaendelea katika eneo hili. Na niombe maafisa uvuvi mtumie nafasi hii kuendelea kuwaelimisha wavuvi. Tusitengeneze mazingira ya afisa uvuvi kuwa na vita na mvuvi. Wizara haipendi sana kuendelea kuchoma nyavu za wavuvi. Watu hawa wanasomesha watoto, wanalisha watoto, alafu tunakwenda kuwafilisi kwa kuwachomea nyavu zao. Mheshimiwa Rais hataki. Kwa upande wake, naibu katibu mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi Tanzania Agnes Mena amesema zana hizo za uvuvi wanazitoa kwa ushirikiano na Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania, na mpaka sasa jumla ya boti 160 zenye thamani ya shilingi bilioni 11.5 zitatolewa kwa awamu ya kwanza kwa wavuvi nchini. Tukio la kukabidhi boti za kisasa linatoa tumaini jipya kwa wavuvi wa mkoa wa Kigoma, kwani zana hizi zitawawezesha kufanya shughuli zao kwa tija na hivyo kukuza uchumi wa nchi pamoja na uchumi wa familia moja moja, ambapo halmashauri ya Uvinza imepata boti 6, Kigoma DC boti 2 na manispaa ya Kigoma Ujiji boti 1.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Kigoma, mkuu wa wilaya Buhigwe, Kanali Michael Ngayarina, amesema serikali imeendelea kuboresha miundombinu katika mkoa wa Kigoma katika sekta ya barabara, elimu, maji, uvuvi na kilimo, na kuwa mkoa huu utakuwa lango la kufanyia biashara na kukuza uchumi baina ya nchi jirani za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Burundi. Ni kiripoti kutoka mkoa ni Kigoma nchini Tanzania. Mimi ni Tryphone Odas, MTV. Tanzania Kigoma tunakwenda Kenya. Rais Mustafa wa Kenya Uhuru Kenyatta ameikashifu serikali ya William Ruto kwa kumlaumu kila mara kwa mara wanapokosa kutekeleza majukumu yao. Uhuru alitoa changamoto kwa viongozi wa kisiasa kuwa waaminifu na kuzingatia kikamilifu wito wao wa uongozi. Denis Chisaka na habari hiyo. Uhuru pia ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa Azimio aliwahakikishia wanachama wa muungano huo kwamba bado yupo katika upinzani. Aidha, alitoa changamoto kwa viongozi wa kisiasa kuwa waaminifu huku akipuuzilia mbali madai ya baadhi ya wanasiasa wa mrengo wa Kenya Kwanza ambao wamekuwa wakilaumu serikali iliyopita kwa kuvuruga uchumi. Uhuru badala yake aliwahimiza Wakenya kujitenga na siasa za mgawanyiko na kudumisha amani. Tumeambiwa sijui nini, kila saa mtu akishindwa njia ya kufanya kitu yake, sijui serikali iliyopita. Sasa kesho yake mtasema hata watoto wakikataa ama mama akikataa kuzaa, unajua Uhuru wala mimi sijui, lakini tumezoea tu, tunayasikia, inaingia na inapita na tunaendelea. Viongozi wa Azimio walioandamana na Uhuru walishtumu serikali ya Kenya Kwanza kwa kushindwa kushughulikia swala la gharama ya juu ya maisha. Kama hakuna kupunguza gharama ya maisha, msiweke sahihi. Nataka nijue kama mnakubaliana na watu wa Western kwa mambo haya. Na sio kulazimisha yote, ni haki. Hapa mimi nataka nimuulize ambaye anahusika. Mkisema G2G, alikuja waziri wa kawi energy, akaja waziri wa fedha, wakatuambia kwamba wamezungumza na Waarabu, ile inaitwa government to government. Lakini hapo hawaelezi katikati makampuni matatu haya yako na uhusiano gani, ni nani amechotoa commission ipi, kiasi gani. And this is where the problem is. All of that gets translated. Your commission inakuwa translated to extra cents na nini na nini. And then the fuel pump, ile bei ya pump ya lita moja ya mafuta hapa Shell Mwingi inakuwa affected. Rais Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wamekuwa kilaumu tawala wa Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta kwa mikopo na ruzuku nyingi wakati wa uongozi wake na kusababisha nchi kutumbukia katika mzozo wa kiuchumi. Na ni kupitia habari hiyo ndipo tunatia nanga kwa habari zetu za leo. Nilikuwa na Dishka Indo kwa utangazaji wake. Endelea kufuata na kutusikiliza katika mitandao yetu mbalimbali. MTV tunapatikana kwenye website www.malivikatvnews.com, kwenye Facebook Malivika TV News, kwenye Instagram Malivika TV, kwenye YouTube Malivika TV, kwenye Twitter Malivika TV.